sister part of credit, man. Jay, don't give us up, just one up. Hali ni mbaya sana kulingana na wakati ule wa kwanza kabla corona ingia. Naona matatizo yamekuwa mengi sana kwa sababu lakini kwa sasa biashara iko chini sana. Watu fungulie na kama kuna msaada tutupatie ni ndio kwa ni bora zaidi. Kagalia kesho tukutoka baharini tunatembea tu jioni asubuhi. Sasa kesho tuna baharini tukatembee. Nakinambia utakwenda ukitapika.